Na mtazamaji, takriban familia 300 zinazoishi katika kijiji cha Salama kwenye wadi ya airport eneo bunge la Changamwe zimeingiwa na wasiwasi wa kuhamishwa kutoka ardhi hiyo. Kwa mujibu wa wakazi hao, wahuni waliokodiwa walipelekwa kubomoa makazi yao siku ya Jumapili, lakini familia hizo zikafanikiwa kuwakabili wahuni hao. Inasemekana kuwa ardhi hiyo inayozaniwa ni ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 150 na iko umbali wa kilomita 50 kutoka bandari ya Mombasa. Mahakama ilitoa agizo la kuzuia kuhamishwa kwa wakazi hao. Mengi. Na sisi tukamwambia sasa kutoka hapa itakuwa ni ngumu, manake sisi tumezaliwa hapa. Tutatoka tuende wapi? Na tuna mahali pengine pa kwenda. Sisi hatuna document yote, manake sisi tulizaliwa hapa. Baba zetu walikuwa ni hapa, hata wengine wamekufa tumezika huku huku. Sasa sisi hatuna, hatujui tuanzie wapi au tumalizie wapi. Zao kwa hii shamba. Tumekaa hiyo miaka, nimesema miaka 30. Tutaenda wapi? Tunaomba usaidizi. Uache kusumbua wananchi. Na siku hizi squatters hawasumbuliwi. Na hii kesi iko kotini. Hatuoni kwa nini watu wanakuja wakidhulumiwa, wakija wakichomewa manyumba, kila saa watu wanakuja hapa kuvamia. Sijui hii shida inatokea wapi. Kwa sababu angoje kesi ishe, uamuzi utoke, ndio tujue kama mahali hapa mahali ni pake ama sio pake. Jamani, tuangalie usalama wetu. Kwa sababu kama mimi tayari ni most wanted na mwenzangu. Kwa sababu tulionekana, tuliweza kupigwa picha na wale vijana wengine. Wakasema tutadili na nyinyi, na wakati wanakimbia. Kama mimi niliumia tari guu, nimeumia mdomo, shaona, tungeomba serikali ingilie kati.